Mo Salah Bin Laden. Don't get on that private jet yet. Mana or tayari usha trip. I know you love taking international trips, lakini hapo umevuka mpaka. Wakiuliza nani anaroga, wambie ni kijana wa maganga. Na represent youths wote wako na njaa, so ni rahisi kujitoa mhanga. Mo Salah Bin Laden. Si hii ni awakening ya millennials na Gen Z. Towanda hizi taxes zote kwani aim ni ama tupande na wewe kwa ndege, ndio tuongee plainly. Yani tungejua hivi ndio waja deliver voting day, tungemeza plan B. Mo Salah Bin Laden. Sisi si walami tukupe za macho, but I hope we can see eye to eye. But vile tumetamak ni alarming. My oh my. See you kissed us with false promises, but that can be forgiven. Lakini unavo kiss us, US, that should be forbidden. It is forbidden. Mo Salah Bin Laden. Yani unatusinya, ndio maana twabonga. Uwezi tufinya, tumezoea kunyonga. Ukionea maskini, utaendelea kukonda. Na mpaka mswada uweko chini, tutaendelea kugota. Mo Salah Bin Laden. Tuna occupy streets na styles ni deadly, deadly. With a lot on our chest, na si tu majegi. It's like you on a quest kuongeza tu madeni. Unatukunywa na uongo, na tunajua ni maheni. Mo Salah Bin Laden. 2027, tunajihami na kura. The 204 MPs, ofisini mtagura. Kombi ni ya millennials na majen Z. 55% sindio tuko wengi. Na mapolisi, hata staki tubonge. Mana say audacity ni ya Ian Joroge. So I hope this message slaps hadi wa ukoloni watoke. Ni watoto wenu tunapigania. So no, we are not kidding. Article 37 yesh miwe. Our rights stop infringing. Ani hata tumechoka kwa tukana. Guess that's why things got out of hand after we left it to karma. Saini utu, missing, kwa wote. Moto yenu msha ichanganya. I mean, why will you throw a tear gas canister ndani yanganya? Ikiwa nao mama, wogo pilana. Ama mpeleko kwa Haiti. Ndio mkinyoria, tujue nani mighty. Moment of silence for Rex Masai and Evans Kiratu.